Boy. Kwa hivyo rais umekaribishwa hapa na mimi juzi hawa wananchi rais wameniongeza kashamba kidogo lakini bado nataka mniongeze ongeze dio nipate kiwanja ya kuita nyinyi. Nimuko nyongerera. Hararame neguo. Mwararame mwararame nigetha nani ngiake gathunu ha. Nimuko na jake gathunu. Tukuhanirie. Koguo ni ndi ninguka nigetha tucire cia mucie riu muthamaki nioka eha tutikwenda kwaria maundu maingi no ni atwikite wega. Kada tuwekita wega. Kiyama kianyu ni kiriko. Kiyama kianyu ni kiriko. Daraigwa wega. Kiyama kianyu ni kiriko. Harambe. Na mimi nataka nipongeze watu ya Shamata kwa huyu MC anaitwa Ruben Karanja. Wacha ni muambia nyinyi. Kama kuna watu walichagua kiongozi wa maana ni watu ya Shamata ward. Na mimi namuomba huyu kijana tumchunge. Mtamchunga? Mambo yote hapa ya kijiji ananiletea. Kuna mtu alikuwa amekwapa hospitali bill akaniletea nikalipa. Vijana wakiwa na shida ananiletea. Mtamchunga? Nimoko mmenyarara. Nimoko mmenyarara. Nimoko tirira mwanake. Pia nimpongeze kwa huyu garana wangu Gachagua mjumbe wa hapa. Eh? Nimoko nyitera Gachagua. Nimoko mnyitera. Nimoko mnyitera. Pia mimi nataka niseme huyu kijana anaitwa Methu senator wetu. Huyu kijana huyu. Nimoko nyitera mwanake huyu. Eh? Kwa Hai. Na mami mwega nake ni mwekirega doko mwenyitirira. Mami mwega maito wa county niko mchokeria gatho ni wacio. Ni akonyitiriro. Na mugicoka mugituhe gabara mwega wita kukiarie wa badilisha. Ile tu wacio. Nimoko mwenyitirira. Ni arathie wega. Kwa hivyo rais hapa Nyandarua tulipata viongozi wa maana na tunataka tulea wao vijana. Na huyu kijana anaitwa Methu nikiangalia mbele ni rocio rwito. Mwanake ucio ni akumenyererwo. Ni akuhoerwo. Nimugukuria mwanake uyu. Nimukwana ni ndimurere. Ndereka mwana gaka. Ruri rocio rwito ni voka menyerera. Munyitirira kamwana gaka ni jamba itu ya ruriri. Harambe. Asante sana mheshimiwa rais. Asante sana kwa bwana Rigiji. Kwa hapa na kijana mwingine anaitwa Ndini Nyoro.